tumeshuhudia, tunaona mabasi ya jeshi, kuna watu wamevaa uniform kama nilivyovaa mimi, lakini kuna wengine wamevaa kama alivyovaa ndugu yangu Oscar. Wanapewa kama ni lifti, wanapewa lifti, lakini inategemea hiyo lifti unaelekea wapi, unaenda kufanya nini na una madhumuni gani. Kwa sababu kuna lifti nyingine utapewa au hautapewa pengine kwa kutilia shaka. Sawa sawa. Siku hizi kuna matishio mengi, matishio ya kiusalama yako mengi. Alafu na gari la jeshi pengine alisimami ovyo ovyo, na hata likisimama ni sehemu maalum, alafu linaondoka kuelekea. Na of course kwa sababu nyingine inakwenda na muda, kwamba saa fulani mpaka saa fulani lazima liwe limetoka sehemu fulani, limefika sehemu fulani. Sasa akisimama kila kituo kutoa lifti, itakuwa daladala hiyo sasa. Sasa hata kule muda aliyopangiwa hautafika. Kwa hiyo niseme kuna mengine tunaona magari ya wanafunzi yanatoa lifti, ni kwa wanafunzi ambao sio wanajeshi. Vitu kama hivyo tunaona magari ya wana michezo. Hapa kabla ya kuja hapa nimetokea Msasani Beach Club, ambapo tuko na kampeni yetu kubwa, kampeni ya mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda. Tupo kwenye wiki sasa ya wasanii. Nimeshuhudia hapa magari ya jeshi yamekuja, yamechanganya askari, wanajeshi, officer na watu wengine ambao imewakuta njiani. Lakini kama wiki tatu mbili zilizopita tulishuhudia wakati tuko na zoezi la Tanzania pamoja na nchi rafiki ya China pale bandarini, wakati kuna meli ya matibabu, magari ya jeshi yalikuwa yanawatoa wananchi nje yanawaingiza mpaka kule bandarini, wanapata matibabu alafu inawarudisha nje. Hizo zote ni lifti.